Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Kuna story nyingi sana za kusimulia wana. Kuna story nyingi sana za kuzungumza na washikaji mtaani. Kuna hadithi nzuri za kuvutia wapendwa wetu, lakini pia kuna historia nzuri sana inayohusu kijani kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini pia kuna story nzuri sana zinazotoka kusini mwa jangwa la Sahara. Hii picha inanikumbusha mengi sana. Inanisafirisha mpaka kwenye ule usiku wa mwaka 2012. Kipindi kile Roberto Di Matteo anazungumza na wachezaji wake kuelekea fainali ya UEFA Champions League, Chelsea dhidi ya Bayern Munich pale Allianz Arena. Alianza kwa kuambia vijana wake, aibu ya kwanza ni kwako na familia yako, kisha aibu ya pili ni timu. Akaishia hapo mwamba. Kisha ikachezwa makala maalum mbele ya wachezaji wote. Kila familia ilielezea matumaini yao, lakini ilipofika kwa Didier Drogba, kila mmoja alilia sana. Kijana mdogo kutoka Abidjan, mjini wa pwani, akimuomba Drogba washinde mechi kwa kuwa baba yake amebeti nyumba yao na hawatokuwa na pakulala tena endapo Chelsea atapoteza ubingwa. Walilia sana wachezaji wote. Hii ina maana kubwa sana, lakini kwenu nyinyi wananchi imekuwa tofauti sana. Hatukuhitaji kombe sisi, tulihitaji heshima na mmetupa hiyo heshima. Asante wananchi. Hii ni mwaka 2023, usiku mmoja wa kibaridi cha mbali na mbala mwezi ya kuangaza. Ilikuwa ni wakati wa mavuno kipindi kile. Watu walijizatiti kurudisha kila ambacho walikitoa mashambani. Ulitokea ujumbe, na huu ujumbe utaishi miaka mingi sana ijayo. Hii picha, kuna mpiga picha mmoja alipiga picha yenye maneno mengi zaidi ya milioni kutoka jangwa la Sahara. Siku hiyo ilikuwa ni siku nyingine ya vita kubwa ya kaskazini mwa Afrika. Picha ile inaeleza ya kuwa humble beginnings story. Ilikuwa inamaanisha Yanga ile ambayo iliitwa underdogs paka kuitwa favorites. Picha iliyopigwa mishale mingi kutoka underrated na mpaka sasa ni moderated. Picha ina maneno zaidi ya milioni. Picha ile inakumbusha kuhusu ndoto ambayo rais wa Yanga na muungwana kutoka Tanga wanakumbatiana, ishara ya hatua nyingi walizopiga, jasho walivyovuja na safari nyingi mbali na nyumbani ili kurejesha kombe maskani. Picha hii haikudhaniwa kama itapigwa. Nani alitarajia kumwona rais wa Yanga, rais wa TFF, bendera ya Tanzania, wachezaji wakivaa medali kwenye podium? Dreams raised in a town Kigamboni, made in Saramanda and witnessed at the north. Hawakuwa na kambi ya kutisha Dubai, hawakuwa na kambi nzuri Marekani, wala hawakusafiri mpaka Masri kuweka kambi. Walikaa town Kigamboni pale. Walibezwa sana hawa wanaume, lakini wametupa picha ya miaka mingi. Nyuma ya hii picha kulikuwa na makofi mengi kutoka kwa mashabiki wa USA Malja, wale Waarabu pale kwao, wakipongeza wana Afrika Mashariki walivyovuja damu na jasho, waliosafiri wakikata bahari ya Hindi na ziwa Victoria, nyika ya kati na bahari ya Mediterania mpaka hapa. Ilikuwa ndoto kutoka bendera yenye rangi 4, usiku mwingine wa almost there. Haikuwa mechi ya Tanzania pekee. Walikuwa vijana kutoka Nigeria, Zimbabwe, Rwanda, Kenya, Burundi na Uganda, na walibeba bendera ya Tanzania. Kwa hii sio ndoto yenu pekee, hii ni ndoto yetu sote. Ndoto ya Mwalimu ni ndoto ya Mugabe, Museveni, Jomo Kenyatta, Paul Kagame na Mo Buhari. The greatest dreams of sub-Saharan Africa. Ndoto haijafa, inaishi. Picha hii sio goodbye ball, ni see you soon. Tumeishi kuiona picha hii kubwa, na tuna simulizi nyingi kutoka mitaa mbalimbali kaskazini kwa wananchi kutoka Tanzania walionesha kwamba inawezekana.
Young Africans, you made the country proud. Furaha kuiona bendera ya Tanzania ikipepea kwenye fainali. Furaha kwa wana vijana wa Kitanzania wakiwa na medali. Wengi hawakutegemea kuona haya kutoka kwenu, ila mpira una njia zake na mnapita njia sahihi. Pan-Africanism at its peak kusini mwa jangwa la Sahara. Nimefurahi sana kuona hii. Enyi wajukuu zangu, na watunzia sana hii picha, nanyi muitunze sana. Alikuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto akikumbatiana na rais wa Yanga kipindi kile. Wametoka kumwaga jasho kwa ajili ya timu yao ya wananchi, timu ambayo ilikuwa inawakilisha Watanzania wote, wana Afrika Mashariki wote, wana Afrika wote, lakini walishindwa kubeba kombe, wakaishia kuvaa medali. Sheria na kanuni zikawapa USM Ujao ubingwa baada ya ushindi wa goli 1-0 kwenye ardhi yao. Naitwa Poyo Hana Samudi. Itunzeni sana hiyo picha wajukuu zangu.